na bungaria ana benga tilim ya mukona njamu si aliban ni ali anjam boss bora wamesikia kwa majina wale wanijui mimi naitwa Ibra Simba kutoka Kuisero basi hapo karibu kwa atoli hapo mimi sitaogopa na mnakumbuka hata wakati wa maandamano niliwaambia tunachagua tourist ambaye watu wameogopa kusema tulichagua mwizi ametupumbaza maneno ya shakahola imezima tu makenza tujui kama ako free ama ako ndani ukweli ama uongo ni nani tunaweza sema alikuwa behind hiyo nini ya shakahola so wa Kenya nataka niwaambie siku ya leo Ruto amekopa mwisho amekuwa India inji ndogo kama India Ruto amekopa kwa 38 billion hiyo pesa ilikuwa na delegates karibu 50 delegates hao watu walilala kuna kitu walirudi nayo juzi amekuwa hapa nini anasema ya kwamba ati uchumi ya inji uko stable Madeni amesimamisha. Amesimamisha baada ya kumaliza hizi inji zote. Mtu aende safari 43, country 43 na anakopa hiyo inji zote. Kuna mali amebakisha kweli? So Ruto amekopa kila mali. Saipo alibakisha penye anaweza kopa ni Museveni, lakini lazima Museveni waandikishane chini sababu anamjua. So Museveni peke yake ndio bado hajakopa hapo. Ruto juzi mwana kiingia kwa hii nini? Amevaa kiatu ya 163,000. Na Mkenya huyo analala njana kuambia bottom up. Amekuambia amestabilize inji. Ruto acha kupumbaza wa Kenya. Sasa hii mapolisi wao walikuwa wanapiga tia gas hapa. Wamenyang'anya mpaka medical cover. Hawana. Sasa hii sijui wanahangaika tu venye pia nyinyi mnahangaika. Juzi tumekuwa na mwingine amefungiwa nyumba sitamtaja. Lakini ni polisi anajijua. Kuna mwingine mmeona amejipiga risasi kwa mdomo. Hizo ni stress za Ruto. Ruto afanye hivi. Ruto anajua anajiita nyinyi mjaijua Ruto anajiita Dr. Ruto. Nani aliona Ruto akienda shule? Nani aliona Ruto akienda shule? Mimi naomba Ruto hivi. Tafadhali Ruto. Patia hebu tafuta kija babu Owino. Mpatie tu hiyo kiti. Phone ili 24 hours. Atakuwa amestabilize hii inji. Sababu ni msomi ambaye alikaa kwa shule, akakaa kwa darasa akasoma. So wakati anapofanya kitu, anajua kitu anafanya. Ruto ameshindwa mpaka kustabilize inji, anashinda akituambia amestabilize inji iko sawa. Watu wanakufa njaa, watu wanahangaika sasa hii ni Christmas. Wanaume wengi hapa wamewacha na mabibi juu wameshindwa kupeleka kwa salon. So sisi tunasema hivi. Ruto patia hii kitu, ita tu babu, mwambia babu, naomba unisaidie hapa. Hii inji itarudi na inji itarudi kwa laini yake. Sababu Ruto alichukua uongozi bila kuelewa na alichukua na uongozi na ule mtu mpaka ameibia ndugu yake amekufa, anamuibia pesa kwa account. Mnaona wakina Rotich sahi, hakuna mtu yote alikuwa na kesi kwa serikali ya Ruto, ya Uhuru, ambaye sahi yako na kesi. Kesi zote zinatupwa inasemekana hakuna kesi. Hakuna kesi. Kashago wakasema hakuna kesi. Rotich ndio anasema hakuna kesi. Pesa ya Kemoroli ilienda wapi? Ilienda wapi? Ruto ameshindwa na ameshindwa kuendesha hii inchi. Na tusiseme ukweli. Wacha kusema watakukujia. Wacha kukujia. Wale wanakukujia pia wanafungiwa manyumba. Wanalala nje. So, wacha nikimalizia acha niseme hivi. Ruto asituogopeshe sisi. Sisi tunasema ya kwamba Ruto umeshindwa na inji. Na tafadhali ondoka hapo mahali upatie mtu mwingine ambaye anaweza run inji. Hatuwezi kubali kuvumilia wakati unasema watu waende wafanye kazi Masaudia. Saudia watu wananyongwa huko unapeleka watu wanyongo huko wa Kenya wapunguke. Juu unajua 2027 unataka watu wengi wakuwe Saudia ndio watu wakupiga kura wakosekane useme umepita. My friend, round hii hautaiba kura. Asanteni sana.